Haleluya, wana wa Mungu. Na tunamshukuru sana kwa neema yake. Mungu akupe utulivu tuweze kusikia neno la Bwana. Na kwa wale ambao hawakuwepo, tulianza somo letu wiki iliyopita lenye kichwa kinachosema namna ya kufanya ili neno ambalo Mungu amelitamka toka tumboni kwa mama yako liweze kutimizwa. Namna ya kufanya ili neno ambalo Mungu amelitamka toka tumboni kwa mama yako liweze kutimia. Na Mungu wetu ni mwaminifu sana. Tulijifunza mambo mengi hapa, na somo letu la msingi tulilosimama nalo ni Nyakati wa Pili mlango wa kwanza mstari wa 9. Nyakati wa Pili mlango wa kwanza, Nyakati wa Pili mlango wa kwanza mstari wa 9, na Nyakati wa Pili 6:10. Nyakati wa Pili mlango wa 6 mstari wa 10. Na ile mstari ukisoma utakuta mtumishi wa Mungu Suleiman alikuwa anadai neno ambalo Mungu amelisema kwenye maisha yake kwa baba yake, na alimdai Mungu kwamba atimize lile neno ambalo ulilisema juu ya baba yako kuhusu mimi, kwamba nitakuja kujenga nyumba na utanipa kumiliki mahali pa baba. Na Biblia inasema kule mlango wa 6 mstari wa 10, Mungu akalitimiza lile neno ambalo alilisema kwamba atalitenda juu ya Suleiman. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kisoma ule mlango wa 6 mstari Nyakati wa Pili 6:10, anasema basi Bwana amelitimiza lile neno alilolinena, nami nimesimama mahali pa Daudi baba yake. Lakini mimi nikakwambia kila mtu aliyezaliwa duniani haukuja kwa bahati mbaya, kwa kusudi maalum. Na kuna neno ambalo Mungu amelitamka toka tumboni kwa mama yake. Kama vile Yeremia, kwenye Yeremia 1:5 Mungu anamwambia nilikujua kabla hujazaliwa. Nimekuteka huko tumboni, nimekupatia kazi maalum ili kung'oa, mstari wa 10, kubomoa alafu kujenga. Kwa Yeremia alikuwa amepangiwa kitu cha kufanya. Kumbe kila mtu aliyokuja Mungu alishatamka neno kwa ajili yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo ya kuzingatia ili lile neno ambalo Mungu amelisema juu ya maisha yako liweze kutimizwa. Kwa sababu usipojua mambo ya kuzingatia, saa nyingine kuna mambo mengi hapo katika tunapokutana nayo unapokuwa mtu mzima. Na ndio maana lazima uwe makini sana, kwa sababu usipojua cha kufanya hapo katikati, kuna uwezekano Mungu akagairi kulitimiza hilo neno, na tuliona kwa mifano sana. Sasa kwa wale ambao hawakuwepo tulizungumza mambo mengi. Sasa siwezi kurudia huko, lakini nilikwambia namna ya kwanza au jambo la kwanza la kufanya hapa, lazima mheshimu Mungu katika eneo la kulea watoto. Mheshimu Mungu katika eneo la kulea watoto katika njia za Mungu. Mheshimu Mungu katika eneo la kulea watoto katika njia za Mungu. Na tulikaa hapa sana. Jambo la kwanza au namna ya kwanza ya kufanya ili Mungu alitimize neno lake alilolisema juu ya maisha yako. Mheshimu Mungu katika eneo la kulea watoto katika njia za Mungu. Na tuliona mfano mmoja tu wa kuhani Eli. Samuel kwanza mlango wa 2 ule mstari wa 22 mpaka 30. Ukipata muda soma mlango mzima, utakuta ile habari ya mtumishi wa Mungu kuhani Eli. Na ukisoma ule mstari wa 30 mpaka 31 utakuta Mungu anamwambia, nilisema kabisa kwamba nyumba yako na nyumba ya baba yako itaenda mbele zangu daima, watafanikiwa. Lakini jambo hili nalipotee mbali na mimi, kwa sababu alimwambia ulishindwa kuwaheshimu watoto wako kuliko mimi. Ukawaacha watoto waende katika njia wanazotaka wao bila kujua gharama yake nini. Mungu akaligaidi kulitimiza lile neno na akaachilia adhabu. Kwa wale waliokuwepo tulizungumza adhabu ambayo Mungu anaachilia juu ya familia tutaposhindwa kulea watoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nitakueleza kama ni kitu kigumu sana. Ndio maana siku ile nisema hivi, Mungu akikupa watoto hajakupa tu watoto, amekupa taifa. Amekupa kanisa. Amekukabidhi kanisa, maana nataka ulee, ndio mlee mtoto katika njia ipasayo. Na tulijifunza unaposimama kwenye nafasi kama baba na mama walea watoto wako, kuna zawadi Mungu atakupa. Na tulizungumza hizo zawadi siku ile. Tulishapita hapo. Mambo mengi tulizungumza hapo katikati.
Lakini jambo la kwanza nilikwambia hapo kwamba mlee mtoto, mheshimu Mungu kwa kulea mtoto katika njia za Mungu. Kwa sababu ukisoma hiyo Samueli wa kwanza mlango wa 2 kuanzia mstari 22, Biblia inasema ile mstari 30, wao wanaoniheshimu nitawaheshimu. Kwa hiyo heshimu Mungu kwenye hilo eneo. Mungu ambaye amekupa watoto, wao unatarajia kuwa na watoto. Na nilizungumza mambo mengi sana, nikasema siku hizi sasa hivi saa nyingine tunapita kwenye adhabu kubwa kwenye maisha yetu kwa sababu hatujakaa kwenye eneo la kulea watoto vizuri. Kama wazazi tumepuuza sana na tumechukulia kawaida, lakini mbinguni hilo ni jambo serious sana kwa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tuliona mifano nyingi sana, sisi kurudia kwa sababu ni kitu ambacho tulishazungumza huko mbele na tunahitaji kusogea kwenye hatua nyingine. Lakini namna ya pili, nilisema jambo la pili kwa wale ambao walikuwepo, ambao natamani leo tuendelee nalo hilo jambo. Jambo la pili nilisema mheshimu Mungu. Mheshimu Mungu kwa mali yako. Mheshimu Mungu kwa mali yako au kwa sadaka zako. Mheshimu Mungu kwa mali yako. Mheshimu Mungu kwa mali yako. Na tulisoma hilo ni jambo la pili ambalo natamani tuingie kwa undani kidogo leo. Alafu tutapata muda kuomba hapa baadaye. Mungu atatupa muda huo mzuri. Tulisoma Mithali mlango wa 3 mstari wa 9 na wa 10. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia tulisoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 12 mpaka wa 20. Pale utakuta Mungu anawaambia wana wa Israeli, utakapokuwa umejenga nyumba, umefanikiwa, umejenga, umekula, hakikisha usije ukamsahau Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata nini? Utajiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakwambia pale, mheshimu Mungu kwa mali yako au kwa sadaka zako. Sasa siku ile tuliangalia pointi kadhaa hapa. Narudia tu kwa haraka kwa wale ambao hawakuwepo, tunahitaji leo kwenda kwenye hatua nyingine ili tuweze kupata muda wa kuomba hapa baadaye. Tulizungumza mambo kadhaa kwenye kipengele hicho cha pili kwamba mheshimu Mungu kwa mali yako. Na tuliangalia pointi ya kwanza hapo kwamba tuliangalia aina ya sadaka kibiblia. Na kibiblia kuna sadaka nyingi, lakini tuliangalia aina 3 ya sadaka. Sadaka ya kwanza ni fungu la 10. Jitahidi kumheshimu Mungu kwa kumtolea fungu la 10 kwa uaminifu, kwa sababu hiyo ni gharama kubwa ambayo saa nyingine tunaingia kwa kutokujua, na Mungu anaweza kagairi ahadi aliyosema juu ya maisha yako. Fungu la 10 ni agizo, yaani ile japo tunatakiwa tutoe kwa moyo wa kupenda, lakini Mungu alituagiza tutoe. Ikishakuwa agizo, maana yake ni amri, kila mtu anatakiwa atoe. Na tulisoma hapo kwenye Malaki 3 mstari wa 8 mpaka wa 10, leteni zaka kamili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ghalani. Na tuliangalia unapotoa fungu la 10 unapata nini? Nisome kwa haraka hapa. Kwa haraka. Ya kwanza nilisema hivi, faida yatokanayo na fungu la 10 kwenye maisha yetu. Moja, Biblia inasema mbingu zako inafunguliwa. Faida ya kwanza, mbingu zako inafunguliwa ili upokee wazo jipya ambalo litakuwa ni mlango mkubwa wa kufanikiwa kwako, ili upokee wazo jipya kutoka kwa Mungu. Mbingu zinafunguka ili upokee wazo jipya kutoka kwa Mungu. Mbingu zitafunguka. Ndio maana kwenye Malaki 3 mstari wa 8 mpaka wa 12 anasema mbingu, anasema hivi. Ngoja tusome mstari alafu tutasoma Kumbukumbu la Torati 14:29. Ngoja tusomee hapa kwa haraka alafu tuende kwenye jambo la pili. Tukutajie kwa wale ambao hawakuwepo faida ambazo unazipata unapotoa fungu la 10 kwa uaminifu.
mbingu zako zitafunguliwa ili upokee wazo jipya kutoka kwa Mungu, ambalo itakuwa ni mlango kubwa wa kukufanikisha kwenye eneo hasa la kiuchumi. Ukisoma Malaki, nisome hapa haraka 3 kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anaposema madirisha ya mbinguni, anazungumza habari ya mbingu za mtu kufunguliwa. Upokee wazo kutoka kwa Mungu. Mungu afungui mbinguni madirisha ashushe hela. Anakufungulia mbingu. Sasa ndio maana kusoma Kumbukumbu la Torati, kwa hiyo kusomea hapa usikie maana ya mbingu. Mungu anasema 28, wewe tuanze hapo. Kumbukumbu la Torati mlango 28 ule mstari wa 12. Anasema hivi, atakufungulia Bwana hazina yake nzuri. Hazina ni ipi? Naye ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wako, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakukopesha mataifa mengi, wala utakopa wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda pale chini, Biblia inasema baada ya Mungu kuachilia ile laana, kati ya laana moja wapo Mungu anaachilia, anafunga mbingu. Anasema mbingu zitakuwa shaba, ardhi zitakuwa nini? Chuma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana mafanikio yako katika eneo la kumiliki kiuchumi inafungwa. Lakini faida moja wapo ya fungu la 10 ni hii. Jambo la pili ni ile kwa haraka ili tuingie kwenye jambo la leo. Jambo la pili ambao fungu la 10 linafanya, inaachilia ulinzi juu ya uchumi wako. Ulinzi juu ya uchumi. Mungu analazimika kusimama kama mlinzi kwa kulinda mali zako. Utaona hapo kwenye Malaki 3:11. Na jambo la 3, kuachilia ndani yako unyenyekevu wa kujifunza ili uweze kumcha Bwana. Kuachilia ndani yako unyenyekevu wa kujifunza ili uweze kumcha Bwana. Ya pili nimesema faida ya fungu la 10, kuachilia ulinzi juu ya mali zako. Malaki 3:11. Na jambo la 3, kuachilia ndani yako unyenyekevu wa kujifunza ili uweze kumcha Bwana. Kumbukumbu la Torati 14:22 hadi 23. Kumbukumbu la Torati 14:22 hadi 23. Lakini jambo la 4, kuachilia roho ya baraka juu yako, itakayosababisha macho yako ya ndani kuona. Macho yako ya ndani kuona neno lililobeba ufunuo kwa ajili ya maisha yako. Unajua fungu la 10 limebeba vitu vingi sana. Lakini rudi, kuachilia roho ya baraka juu yako. Baraka ni roho. Tunazungumza baada ya baraka, tunazungumza roho ya baraka. Iwe inakaa juu ya mtu. Kuachilia roho ya baraka juu yako, ambaye kazi yake itakusababisha macho yako ya ndani kuona na masikio kusikia neno lililobeba ufunuo kwa ajili yako au kwa ajili ya maisha yako. Mwanzo 14:17 hadi 20. Mwanzo 14:17 hadi 20. Mwanzo 14:17 hadi 20. Lakini Luka 24:13. Luka 24:13. Kuachilia roho ya baraka juu yako, kazi yake ni kusababisha macho yako ya ndani na masikio yako kusikia na kuona neno lililobeba ufunuo kwa ajili ya maisha yako. Tulifafanua hapa kwamba mwanadamu anaishi, hataishi kwa mkate, lakini kwa neno linalotoka kwa Mungu. Tena neno ambalo ndani yake kuna ufunuo, kuna chakula. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Neno huwa linafunuliwa. Ndio maana unaposikiliza mahubiri mbalimbali, maeneo mbalimbali, tega sikio vizuri, kwa sababu hapo Mungu anaweza kusema na wewe kupitia neno ambalo hilo neno ni ufunuo la kukusaidia wewe kutoka mahali ulipo. Au unaposoma neno wewe mwenyewe
Ndio maana Yesu anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani, kwa sababu gani? Neno ni ufunuo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Somo wa Efeso 1 wale ambao walikuwa siku hiyo. Efeso 1 sura ya 17 mpaka wa 18. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ufunuo, macho ya mioyo yenu yabaye yatiwe nuru, mpate kujua tumaini na ubora na utajiri ulioko ndani ya Kristo. Sadaka ya pili tuliangalia siku ile. Sadaka ya pili nilisema sadaka mbegu. Kumbuka tunazungumza aina za sadaka kibiblia, kwa sababu Mungu alisema tumheshimu kwa mali zetu. Sadaka mbegu, sadaka mbegu tulisoma, alafu nataka leo tukasia hapo kidogo. Sasa kwa wale ambao walikuwepo hapa siku ya Jumanne, tulizungumza zaidi mambo mengi hapa. Tulijibu maswali kuhusu sadaka, na Mungu atusaidie sisi tunapataje. Lakini kwenye mtandao, ingia kwa YouTube kwa mtumishi Nehemia utapata tulizungumza haya mambo siku ya Jumanne. Maswali mengi tuliuliza hapa kuhusu sadaka, sababu watu wengi hawaelewi mambo mengi tulizungumza siku hiyo. Sadaka ya pili tuliyozungumza hapa ni sadaka mbegu. Wakorintho wa pili, ngoja nisome haya maandiko alafu tuingie kwa undani kidogo hapa leo kabla tujaenda kuomba. Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6, nisome mpaka wa 13. Wakorintho wa pili 9:6 hadi 13, na kile kitabu cha Mwanzo 26:12 hadi 26. Mwanzo 26:12 hadi 26. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, tunaelewana pamoja? Hebu punga mkono kama unanielewa. Sije kwa naongea sana kumbe sieleweki. Bwana asifiwe sana. Natamani nitegee vizuri sikio ili upate chakula hiki ambacho Mungu anataka tupate pamoja. Niseme kwa utaratibu ili tuweze kupata vizuri. Biblia inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna nini? Haba. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Kila neema kwa nini? Ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Riziki za kila. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nisijui kama unasomaje Biblia hii mstari wa nikisoma inanifanya niingie kwenye maombi tena ya kulia mbele za Mungu, kwa sababu bado sijafika hapa kabisa. Riziki za kila namna siku zote, upate kusidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini haki yake vile mstari wa 10. Na yeye ambaye mbegu mwenye kupanda na mkate huo chakula, atawapa mbegu za kupanda na kusidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote. Katika nini jamani? Mpate kuwa na ukarimu wote mpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hautimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali uzidi sana kuwa na faida kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nisome na hiyo Mwanzo, alafu tuingie kwenye pointi yetu leo kuhusu sadaka hii kwa undani. Ni sadaka ambayo ukiamua kupata kwa imani na kwa moyo, sikiliza, ni sadaka ya ajabu sana, ambayo ni aina ya sadaka ambayo Mungu anatumia sana kutufanikisha. Na eneo la sadaka ina vita sana kwa wana Mungu sana, ina vita kubwa. Na Ibilisi anajua, hataki ujue hivi vitu, kwa sababu ukijua lazima utoboe, utoke mahali ulipokwama. Na ni kitu ngumu sana. Ngoja nisomee Mwanzo 26 baada ya njaa kutokea kwenye nchi ile ya, ngoja nisome hapa Mwanzo ngapi? 26. So kiasi mstari wa kwanza kama ikawa njaa katika nchi hiyo, bali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuapia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe
na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakufanya imara kiapo nilichokiapia Ibrahimu baba yako. Sasa angalia, Mungu baada ya kumwambia ndugu, usiende kutafuta chakula, wewe baki hapa, unajua hamna mvua, ni kipindi cha ukame, kuna njaa kali, lakini wewe tulia hapo, nitakufanikisha. Mstari wa 12, umeona hapo, anapewa maelekezo. Mungu anamwambia hivi, Isaka akapanda nini? Mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo. Sasa andika pointi hii kwa siku ya leo. Twende haraka ili tuweze kusogea, maana tunahitaji pia kupata muda wa kuomba hapa. Hebu andika pointi hii. Mungu ni mwaminifu sana. Laiti ungejua siri hii. Maana tuko kwenye majira mapya. Ukishaona Mungu anazungumza haya mambo, maana kuna mahali tunahitaji kwenda. Na siku ile nilizungumza hapa, nikasema hivi, tuko kwenye majira mapya kiuchumi. Dunia nzima kiuchumi. Kila mahali uchumi umeharibika, lakini kuna majira mapya yanakuja kwa wana wa Mungu. Na Mungu, nimejaribu kusikiliza sana watumishi mbalimbali wanapozungumza. Ile unashangaa tunagongana message wala tujakaa pamoja. Tusema kuna nini kinaendelea? Ni majira mapya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Majira mapya ambayo Mungu anahitaji maelekezo ili uchumi unapokuja huko mbele ya safari, tutakuwa na hali ngumu ya uchumi kwenye mataifa mengine. Tunamhitaji Mungu kwa staili sio ya kawaida kwenye hilo eneo. Sasa andika hii kwa haraka. Pointi hii kuhusu sadaka mbegu. Fahamu faida ya sadaka mbegu, na hasa unapoingia katika majira mapya kimaisha. Fahamu faida ya sadaka mbegu, na hasa unapoingia kwenye majira mapya kwenye maisha yako. Kwenye maisha yako. Hii ni kitu cha ajabu sana. Narudia tena. Fahamu faida ya sadaka mbegu, na hasa unapoingia katika majira mapya kwenye maisha yako au kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya. Sasa nataka nizungumze faida kadhaa hapa kwa haraka. Faida ya kwanza, kwa sababu kumbuka tunaingia kwenye majira mapya kiuchumi. Na nilizungumza kwa wale ambao hawakuwepo, tutakuwa na siku maalum hapa ya kutoa hiyo sadaka maalum, kwa sababu tunaingia kwenye majira mapya kiuchumi. Sasa tunahitaji kupanda mbegu ili Mungu atufungulie malango mapya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majira mapya yanakuja. Wewe ndio tena iko majira yanakuja, utakuwa na haja ya chakula kubwa sana, uhitaji wa chakula Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Tena kwa uhitaji kubwa. Na Tanzania peke yake Mungu ametupa neema ya ajabu sana. Unajua tu. Na ndio maana wana wa Mungu, kishaona Mungu anazungumza hivi vitu, tunaingia kwenye majira mapya kiuchumi. Na tunahitaji kujiandaa. Na sadaka ya mbegu huwa inaachilia vitu vingi sana ndani yetu ambayo inatuandaa kwa ajili ya majira yanayokuja mbele yetu. Sasa nizungumze jambo la kwanza. Faida ya kwanza ni hii. Sasa nisikilize, niweke hii ya kwanza kwa sababu itakusaidia sana. Faida ya kwanza, ukiwa na moyo wa kupenda kupanda. Narudia tena. Ukiwa na moyo wa kupenda kupanda kwa imani. Yaani huko ndani ukidhamiria kwamba Mungu anahitaji kupanda mbegu kwenye majira haya mapya tunapoingia kwenye uchumi. Ukiwa na moyo wa kupenda kupanda kwa imani, Mungu atakupa mbegu ya kupanda kwa kusudi. Giza vizuri hapo. Kwa kusudi la kuachilia maongezeko zaidi juu ya maisha yako kwenye eneo la uchumi. Kwa kusudi la kuachilia maongezeko zaidi juu ya uchumi wako. Narudia tena. Ukiwa na moyo wa kupenda kupanda sadaka mbegu kwa imani. Ndio maana nakwambia kwamba haya yanahitaji imani, kwa sababu mambo mengine ni vita kwetu. Ibilisi anajua huu ni mlango wa kuinuliwa kwetu, lakini saa nyingine ukishazungumza habari ya sadaka, vita yake sio kidogo. Ukiwa na moyo wa kupenda kupanda kwa imani, Mungu atakupa mbegu ya kupanda kwa kusudi
la kuachilia maongezeko zaidi juu ya maisha yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kati ya eneo ambalo huwa nakusanaga na pita ni mahali hapa. Saa nyingine utakuta napita mahali pagumu sana kwenye maisha. Pagumu kweli kweli. Na saa hiyo nahitaji kusogea hatua. Kuna mahali nahitaji fedha na saa hiyo sina hela. Alafu na Mungu nataka nikupatie pia. Kuna mahali natakuwa niende na sina hela. Alafu nikiomba tu hivyo hela inapatikana. Nataka nikwambie hivi, kama hujajua vizuri unaweza kufikiri Mungu amekuona hapo ulikuwa una shida, amekupa mbegu. Usile. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kapande kama ulipokuwa umeweka moyoni huko. Ndio maana naambia watu hivi, ukisema tu Mungu nahitaji kupanda mbegu kwa ajili ya majira mapya yanayokuja mbele yako. Nahitaji unipe mbegu ya kupanda, atakupa. Sasa kwa makini, kwa sababu Mungu anaweza kukufungulia malango ile ikaje. Kumbe amekupa hela ya mbegu. Sasa nyingine inakuja kwani una njaa, unafanyaje? Lakini Mungu amesema pale atakupa mbegu na atakupa na mkate. Na unasikia tu Roho Mtakatifu kuna anakuambia nimekupa hiyo hela, sio kwa sababu ya kutatua hiyo shida unayo. Panda hiyo mbegu ili uweze kutatua kwa namna bora zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ili niachilie maongezeko zaidi. Isaka alisikia sauti ya Mungu sawa sawa. Sasa tuone hapo mifano hapo, tusome tu mistari hapo kadhaa. Kile kitabu cha Mwanzo, turudie ile Mwanzo tuliyosoma 26. Baada ya huko kupanda mbegu, maongezeko yasiyo ya kawaida yalitokea. Maana alitii sauti ya Mungu kwenye mazingira magumu, alafu akaweka imani. Unajai kuona katika mazingira magumu dunia nzima, kipindi hicho tuseme taifa zima, mvua hakuna, watu wana njaa, alafu Mungu anakuambia karibu. Unajua watu wakikuona unapalilia shamba au unavuruga shamba kipindi ambacho hakuna mvua, unaweza kusema huyu jamaa amelaaniwa, anafanyaje? Hamna mvua, ona ni nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kasikiliza maelekezo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile kipindi kile cha Nuhu, miaka 40 anatengeneza tu safina. Wewe na uhakika watu walimsomea sana. Lakini ameshaona nini majira mapya yanayokuja huko mbele. Akasikiliza maelekezo. Biblia inasema nirudi tena ya maandiko, mstari ule wa 12 nitasoma mpaka pale chini kidogo. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuja nikusomee kwa Korinto tuliyosoma pale. Turudi kule Korinto wa pili. Korinto wa pili, kwa kusomea hapo. Kuna kitu jaona hapo. Kwa Korinto wa pili mlango wa 9 mstari ule wa 10. Mstari wa 10. 9:10. Anasema hivi, na yeye ambaye mbegu mwenye kupanda. Na yeye ambaye nini jamani? Mbegu mwenye kufanyaje? Mwenye kupanda. Na mkate uwe chakula, zangalia. Atakupa mbegu za kupanda na kusidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Maana maongezeko kwenye eneo la uchumi utaanza kuona maongezeko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa utashindia hapo chini, ndio maana tusome utatajirishwa. Ule mstari wa 10 anasema maana utumishi, ule mstari wa 11, mkitajirishwa katika vitu vyote, maongezeko yanaendelea, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatie Mungu shukrani kwa kazi yetu. Alafu ukisoma Methali, na tusome hapo 11 mstari 24 na 26. Alafu tusogee kwenye jambo la pili. Kwa hiyo ukiweka imani kwamba nataka kupanda mbegu, wewe na uhakika Mungu atakupa mbegu ya kupanda. Wewe weka tu imani kwamba Mungu nahitaji kupanda mbegu. Ni majira mapya na nahitaji kwenda hatua nyingine. Nataka kupanda mbegu. Mungu atakupa mbegu ya kupanda. Na atakupa mkate usije kafa njaa hapo katikati wakati unasubiri mbegu kuzaa. Kile kitabu cha Methali, tusome hapa haraka haraka 11 mstari wa 24, fikiri kuna kitu nataka tuone hapa. Ngoja nirudie hapa. Sema hivi, kuna atawanyaye lakini huongezewa nini? Huongezewa. Kuna azuiaye sivyo, lakini huelekea nini jamani? Kuhitaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ya mtu mkarimu itawadishwa. Anyoshwaye atanyoshwa mwenyewe. Awanyimaye watu nafaka, watu watamlaani. Azuiaye nafaka, baraka
auzae nini nafaka, baraka itakuwa wapi? Kichwani pake. Atafutaye mema kwa bidii utafuta fadhili, atafutaye madhara hayo yatamjia. Nataka tuone ule mstari pale ya kwamba kuna tawanyaye pale, unaweza unashtakamani kupanda, lakini huku ndani kuna mashindano. Ikishafika kwenye eneo la sadaka kwamba Mungu unahitaji kupanda mbegu, Mungu anaweza kukupa mbegu ya kupanda, lakini kwa sababu ya mashindano yaliyo huko ndani, ibilisi anaingia kazi. Aina mmoja anamwambia nimepata hela, sasa ngoja nikatekeleze shida iliyokuwa nayo. Mungu anakuambia hiyo ni mbegu, usile. Wewe panda, alafu uone maongezeko. Jambo la pili au faida ya pili, tuende haraka ya mbegu. Jambo la pili unapopanda mbegu, nataka tutuone hapo. Jambo la pili, usababisha historia yako kuchange au kubadilika. Mbegu usababisha historia ulionayo kubadilika kabisa. Ulikuwa unaitwa maskini, watu wanakuona ni mtu wa ajabu, ghafla tu wanaanza kuona unatembea kwa staili sio ya kawaida kwenye eneo la uchumi. Usababisha historia yako kubadilika kwa historia nyingine kabisa. Sasa tuone tena hapo kwenye Mwanzo 26:14. Tutasoma mpaka 26 pale, tutaruka uone wewe kwamba historia yake imebadilika moja kwa moja kwa sababu ya kupanda mbegu. Mungu anabadilisha historia yako. Tutasoma na Isaya 62 mstari wa 2 mpaka wa 5. Isaya 62 mstari wa 2 mpaka wa 5. Biblia inasema hivi, Mwanzo 26 nitaanza ule mstari wa 14. Anasema akawa na maji ya kondoo na maji ya ng'ombe na watumwa wengi hawa Wafilisti wakamhusudu. Ndio kwenye mstari wa 26. Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Hauthothi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tu ni kwamba unachukia kwa sababu ya hali ulionayo. Wewe Mungu akuinue. Muulize Laiza alipofanikiwa tu siku moja, watu wamepiga foleni kwenye mlango. Kwa nini? Mungu amechange historia yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kuna kipindi watu wanakukataa, wanakugomea, hawakutaki kwa sababu ya hali ulionayo. Ndio maana ukikaa na Mungu atakupa maarifa. Moja wapo ni hii, panda mbegu. Wataanza kukuona kwa staili nyingine kabisa. Umesogea kimaisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Isaka alikuwa amechukiwa na huyo mfalme, akamfukuza. Anawauliza, mimi mlikuwa mmenichukia, mbona sasa hivi mnanitafuta? Wakamwambia, ndugu yako, tumeona Mungu amekubariki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kuweka mapatano yapi? Tunatamani tukae hapa tukubaliane, ututunze. Mungu amekubariki. Sasa hivi wewe ni tajiri, wewe ni mwekezaji mkubwa hapa kwetu. Wakampenda, akapata kibali ambacho sio kawaida. Nini kimesababisha? Mbegu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alipanda kwa uaminifu na Mungu akamsikiliza. Ndio maana katika maisha ukisikiliza maelekezo vizuri katika eneo la kuhitaji mafanikio yawe juu, sikiliza maelekezo vizuri ambayo Mungu anakupa, utafika mbali sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Ndio maana ukisoma Isaya, wewe usomee hiyo Isaya kwa haraka tu, alafu nikupe jambo lingine. Mbegu ni kitu cha ajabu sana. Thank you Jesus. Mwanzo Isaya ngapi? 62 mstari wa 2. Na mataifa wataiona haki yako. Watafanyaje? Na wafalme wote watauona utukufu wako, nao utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilema cha kifalme mkononi mwa Mungu wako.
Hautaitwa tena aliyeachwa, hautaitwa tena maskini, hautaitwa tena mlalahoi. Maana kabla unaanza kucheki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe jina lako ni hiyo, lakini unaanza kucheki kabla heshima inakuja. Kibali inarudi. Kwa nini Mungu amekuinua? Bwana asifiwe sana. Kufanikiwa kwetu kiuchumi tunahitaji maelekezo. Na hasa tunapoingia kwenye majira hapa kiuchumi, kufuata maelekezo, unaenda kufanikiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Faida ya tatu, twende haraka haraka. Faida ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka mbegu. Sadaka mbegu, faida ya tatu. Faida ya tatu. Hii ni muhimu sana. Sadaka mbegu kusababisha Mungu akuone wa thamani. Mungu atakuona wa thamani. Kusababisha Mungu akuone wa thamani. Ndio maana ukifuata maelekezo sio tu ni vipi, kusababisha Mungu akuone wewe ni wa thamani sana mbele zake, na kukukumbuka katika eneo unalolipita kimaisha, labda eneo gumu, kukukumbuka na kuweka mkakati wa kutoa mahali ulipokwama. Sijui umekwama wapi, lakini unapoamua kupata mbegu kwa imani, unaonyesha heshima kwa Mungu na Mungu kukuona wa thamani. Msababishe Mungu kukuona wa thamani na kukukumbuka na kuweka mkakati wa kutoa mahali ulipokwama kimaisha, mahali ulipokwama kimaisha. Na hii ni kitu cha ajabu sana. Kwenye kusomea baadhi ya maandiko hapa, uone watu ambao wamepanda mbegu kipindi kigumu, wakapanda mbegu. Angalia kilichowatokea. Kwenye tuone mfano Matendo 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Joshua 2:6 mpaka 10. Pata muda usome Joshua 2:6 hadi 10 hadi 10. Kwenye tusome haya maandiko kwa haraka hapa. Na Isaya 58:6. Isaya 58:6. Kumsababisha Mungu akuone wa thamani na kukukumbuka mahali unapopita na kuweka mkakati wa kukutoa ulipokwama. Ukisoma habari ya Matendo, ndugu pamoja na alikuwa anatoa sadaka nyingi. Nilikuwa natafakari habari hii, nikajua huyu alikuwa anapanda mbegu. Sasa wewe usikia maneno haya. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Italia. Mtu mtaua cha John. Yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu nini jamani? Sadaka nyingi. Sadaka na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wasiwasi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, "Kuna nini Bwana?" Akamwambia, "Sala zako na sadaka zako ndugu yangu zimefika wapi? Juu, na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa, ukamuite Simon aitwaye Petro." Mungu anaweka mkakati wa kumtoa mahali alipokuwa amekwama. Lakini kimesababisha na nini? Sadaka, mbegu. Ngoja nikuonyeshe huyu mama hapa kwenye Joshua. Huyu mama Rahabu, huyu mama ambaye Mungu ni waajabu sana. Aliwapokea wale wapelelezi, kuwapokea kawaida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alipokea kwa staili ya kutoa sadaka. Ndio maana alipowapokea hakuwapokea, aliwatunza alafu akawaficha mbele ya maadui. Mwisho wa siku akamwambia, "Sikilizeni, sikuwatendea hii kwa namna ya kawaida. Hii ni sadaka. Nataka na mimi mniahidi. Mimi na nyumba yangu mtanitoa hapa." Tunajua kabisa Mungu amewapa nchi hii. Yule mama alikuwa na akili nyingi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe hapo. Joshua ngapi? Mstari wa ngapi? Wa 6. Anasema, lakini yeye alikuwa amewapandisha dirisha. Sasa ngoja wazie pale juu. Nianzie mstari wa 4. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili, akawaficha, akasema, "Na wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikokwenda." Mungu. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji, kulipokuwa giza,
Watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Kumbuka wamewaficha. Wale watu walipokuja kuwatafuta, kwa tumesikia kuna watu wameingia kwenye mji wetu. Wako wapi? Angalia mstari wa 5. Mstari wa 6. Lakini yeye alikuwa amewapandisha wapi? Dirisha darini, akawaficha. Hiyo ni sadaka akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameandika juu ya dari. Basi hawa watu wakamfuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vifukoni, na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango. Tena kabla hawajafanyaje, akawaendea juu ya dari, huko juu alipowaficha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii. Amejuaje kama sio kwamba alikuwa anaomba? Na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wananyauka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo haya mliyotendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mlioangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala hatukuzalia ujasiri wowote katika mtu awaye yeyote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu, yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Basi sasa na niambieni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niambieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea. Msikie hivyo, nimetoa hiyo sadaka yangu hisani hii, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia, kumbukeni sio kwamba nimewatendea tu hivi, hii ni sadaka yangu, na mimi kulikuwa na mahali natakuwa niende, nimechoka na haya maisha. Akatoa hiyo sadaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamtoa mahali pagumu, yeye na nyumba yake. Sadaka ya ajabu sana. Hebu ngoja tuende kwenye jambo la 3 haraka, alafu tuende tukaombe tu, muda sio mrefu hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa. Hii ni kitu cha ajabu sana. Kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la ngapi? La 3. Jambo la 4. Jambo la 4 kwa sababu ya muda wangu umeenda. Sasa nataka uone sadaka mbegu kwa sura nyingine leo, ili kwamba unapotoa usitoe tu kwa mazoea, lakini kuna vitu Mungu anafanya kwako na kwa familia yako. Jambo la 4, Mungu hutumia mbegu kukuandaa kwa ajili ya msimu mpya unaokuja mbele yako. Mungu anatumia mbegu kwa ajili ya kuweka maandalizi ya msimu unaokuja kwenye maisha yako. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 10 mpaka 16. Tuende haraka. Narudia tena. Mungu hutumia mbegu kukuandaa kwa ajili ya msimu mpya unaokuja mbele yako. Tuko pamoja? Mungu anatumia mbegu kukuandaa kwa ajili ya msimu mpya unaokuja mbele yako. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 10 mpaka wa 16. Mstari wa 10 mpaka wa 16. Mstari wa 10 mpaka wa ngapi? Wa 16. Oh, glory to God. Hii ni kitu cha ajabu sana. Hii ni mjane ambayo Elia alienda huko, Mungu alimwagiza aende. Ngoja niuone hiyo siri iliyopo hapa. Biblia inasema ule mstari wa 10. Basi akaondoka akaenda Serepta, hata alipofika langoni pa mji. Kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota nini? Kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kuni. Akamletea. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu mtumishi tena naenda kuletea maji, mbona tena ananiita hata sijaleta maji? Akamwambia hivi, akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi wako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishi, sina mkate
ila kosi ya unga katika pipa na mafuta kidogo. Mafuta nini jamani? Kidogo. Sasa ndio maana wafanikiwaji, kwa sababu unaenda kidogo sana. Hii hela yenyewe ndio nayo tu siwezi kutoa. Afu shetani anakubana moyo. Ungejua hapo na vita inakuwa ni kubwa kweli kweli. Anasema kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili. Kuni ngapi jamani? Ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tufanyaje jamani? Tupe. Ni kweli tumekufa. Kwa sababu hata kama ukinyima hicho kitu ulichonacho, ukila mahitaji yanakuwa ni mengi mpaka unaogopa. Angalia Elia anamwambiaje Wema. Elia anamwambia usiogope, hamna kufa. Enenda tu kanifanyie kama ulivyosema. Lakini nifanyie kwanza nani? Nifanyie kwanza mkate mdogo, ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na wanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, lile pipa la unga halitapungua wakati ni kipindi cha njaa, wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Kumbuka mvua ni miaka mingapi? 3.5. Na aliyefunga mvua ni nani? Elia mwenyewe huyu ndio aliyesema hamna mvua miaka 3.5 isipokuwa kwa neno lako. Alafu Mungu akamwelekeza mahali pa kwenda kwa mjane. Mstari unaofuata hapo wa 15, basi akaenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimempenda huyo mama, alitii. Maana kinafikiri akali jitafakari, akasema hata kama kulikuwa tunakula, si tulikuwa tunakufa tu jamani. Ya nini? Ngoja nimpe tu. Kama ni kufa, si tulikuwa tunakula tunakufa? Ngoja nimtii. Alafu tuone kinachotokea. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Elia, naye mwenyewe na yeye mwenyewe na Elia na nyumba yake wakala siku nyingi. Wakala nini jamani? Lile pipa la unga alikufanyaje? Wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Elia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni siri ya ajabu sana. Kwa ndani ya mbegu unaandaliwa kwa ajili ya majira mapya yanayokuja. Na usifikiri ni kitu unaweza kanyima tu kwa sababu ya huko ndani kuna vita inayopambana na wewe. Lakini na hiyo ungejua kwamba Mungu anakuanzia mema. Kumbuka Mungu hataki sadaka. Sio kwamba Mungu tunamlipa ile atupe. Haiko hivyo. Lakini ni kanuni ambayo Mungu ameweka kumfanikisha mwanadamu. Kwa kusudi maalum tu na kumuinua zaidi na kuicheki moyo wako kumwekaje. Na ni kitu kigumu sana kwa sababu tunashindwa, tunapambana na hilo eneo. Tunashindwa kutii hiyo sauti. Kwa nataka uone hiyo picha hiyo jinsi ambavyo Mungu anatumia sadaka kuandaa kwa ajili ya majira mapya. Jambo la mwisho la ngapi? La 5. Faida ya 5. Faida tunataka tu kuonyesha hapa faida ya 5. Mungu anakufungua macho. Mungu hutumia sadaka mbili kufungua macho ili uone vyanzo vya mapato yako au visima. Vyanzo vya mapato, visima vyako ambavyo ndio inasababisha uweze kufanikiwa kimaisha na kiuchumi. Yaani ni kitu cha ajabu. Mungu anakufungua macho uone vyanzo vya mapato au eneo ambalo Mungu amewekeza ili uweze kumiliki na kutawala. Eneo ambalo Mungu ameweka chemchemu yako, amewekeza hapo. Kitu cha ajabu, unaweza kupanda tu mbegu alafu Mungu akakwambia nenda mbele kalime mpunga. Ndio nimewekeza pale kisima chako. Ukilima tu unajulikana dunia nzima. Yaani kitu cha unaweza kufikiri ni kitu lakini sio hivyo. Mungu anakufungua macho uone. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana Mungu. Ngoja nikuonyeshe hapo Isaka alipokuwa ametoa hiyo mbegu, angalia kilichotokea. Mimi bwana shangaa Isaka, wewe ulikuwa unakaa kwenye hiyo nchi siku zote, je, kuona kama kuna visima? Na silikuwepo tu. Lakini maadui walikuwa wamewafukia. Na vile visima kulikuwa na madini huko ndani, kuna maji ya kumwagilia, kuna vitu vingi sana. Lakini ulikuwa huoni mwanzo na ulikuwa unatoroka naye kwenye nchi kwenda kutafuta chakula. Mwanzo 26 turudi pale. Mstari ule wa tuanze ule wa 18. Mstari wa ngapi? 26. Kwenye nianzie 15 ili upate kujua kinachoendelea.
ili kwamba Mungu alimfungua macho kwa jamaa, akaona kwa hapa kuna visima. Najua nilipoambiwa kapande mbegu kalime kipindi cha ukame. Alafu saa hiyo unajua kaja kufanya. Ni kama vile tunapita kwenye kipindi kigumu kiuchumi kwenye maisha yetu kwa sababu ya corona na janga lililopita. Alafu unawaza nifanye nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naona kama unawajua tulikuwa nao hapo karibu ndugu zangu fulani hivi. Kipindi cha corona walikuwa wanafanya kwenye utalii, wameajiriwa. Kipindi hicho sasa hamna utalii. Kila mtu yuko nyumbani, hamna mshahara. Unafanyaje? Kaambia hivi, ndio tuombe Mungu akufungue macho, uone kisima kingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uone chanzo kingine, maana Mungu ana vyanzo vingi. Unajua tulipoomba, Mungu akamwambia kauze maziwa gani? Zile yogurt, akanunua sasa hivi anajulikana mjini nje kuona. Na anauza, mwingine anapika chakula. Ni fursa tumeanza kuonekana ambayo ilikuwa hawavisema ambayo ilikuwa tumefukiwa. Sasa unajua usipoomba Mungu akufungue macho kwa staili hiyo ni kitu kigumu. Lakini mbegu unapopanda kwa imani huwa inafungua macho ya ndani, uone vyanzo vya mapato au visima ambavyo ndio chanzo cha kufanikiwa kwa mtu. Biblia inasema hivi, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Sura 14. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hawa Wafilisti wakamhusudu. Wakafanya jamani? Sura 15. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamefanya jamani? Wamevifukia, wakavijaza nini? Kifusi. Haki ya Mungu, kila aliyefukiwa ndani yako lazima leo tuende tukaona. Upate kuona kisima chako sijui kwa wapi, lakini Mungu atakupa macho ya kuona. Tutafukua hata kama wamefukia. Sura 6:16. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi, akafanyaje? Kwa vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamefufukia baada ya kufa kwake Ibrahim, naye akaviita majina na kufuata majina walioita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Kisima cha maji yanayofanyaje? Yanayobubujika. Unajua maana nasema kisima, maana ni chanzo cha mapato yako. Labda wewe ni kampuni, mwingine anauza labda duka, mwingine anauza mboga tu na nyanya. Sikilizeni hiyo biashara zitakapoenda. Ni watu watatokea, sijui watatoka mpaka unashangaa. Biashara tu. Jana nilikuwa namwangalia jamaa mmoja mzee wetu wa kanisa ambaye tuko naye pale chuo. Unajua kipindi cha utalii kila kitu kilikuwa. Akaamua kuuza nyama. Lakini Mungu alimpa namna ya kutengeneza nyama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na namna ya kupaka kwenye buti. Aliuza. Alipata hela. Ilikuwa ni kisima lakini kimefukiwa sasa hiyo uone. Ngoja nikuonyeshe hapo. Mstari wa ngapi? Mstari ule wa 19. Watumwa wa Isaka wakachimba kile kisima, wakapata maji yanayobubujika. Mstari wa 20. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akaita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Mstari wa 21. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena. Jamani, akaita jina lake nini? Sitna. Mimi sijui, Mungu atusaidie, wana Mungu mjejua tu. Akaondoka huko, akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akaita jina lake nini? Rehoboth, akisema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi, tutaongezeka, tutamiliki katika nchi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama walikuwa wamefukia kisima chako, mbegu ni kitu cha ajabu sana. Na Mungu ni mwaminifu. Natamani Mungu akufungue macho, uone hicho kisima kiko wapi. Umeshafanya biashara nyingine imekufa. Umefanya hiki ndio. Kuna watu wengine wanaona kuna biashara unafanya tu, labda biashara moja unakata tamaa kabisa, unaacha. Mnene tunakwambia unaacha. Endelea kuomba Mungu akuonyeshe kisima kingine. Chimba, fanya na hiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ufanye moja alafu unaacha, unakataje tamaa kiasi hicho? Isaka akakata tamaa.
Alichimba mpaka amepata kingine ambacho kukubalia na hicho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha mapato yako kuna mahali ambapo Mungu ameipo mahali. Hicho kisima kiko mahali. Lakini ndio maana Isaka alipokubali kupata mbegu, Mungu akamwonyesha, akafungua macho kwa. Mimi ndio nauliza, Isaka unajua kabisa hapa kuna kisima cha babako. Hajawahi kujua, alikuwa anatoroka. Msara kwanza kama hivi anatoroka kwenda kutafuta chakula Misri. Mungu amwambia vipi, unaenda wapi? Wewe pata mbegu uone nikufungue macho. Hapo kuna kisima, kuna visima vya baba yako hapa. Chimba. Mwagilia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana wana Mungu.